Wakala wa misitu nchini TFS wilaya ya Ukerewe imepanda miti zaidi ya 500 katika shule ya sekondari Nkilizia, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku ya misitu duniani, ambapo msisitizo umetolewa kwa wananchi kuwa na desturi ya kupanda miti kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhakikisha upatikanaji wa hewa safi pamoja na rasilimali endelevu kwa vizazi vijavyo. Sisi kama wakala wa huduma za misitu leo tuko hapa katika sekondari ya Nkilizia. Tumepanda miti zaidi ya 500 ambayo tumeongozwa zoezi hili na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Ukerewe. Lengo ni kutambua umuhimu wa misitu, na TFS imekuwa ikiendelea zaidi kutambua sekta hii muhimu kwa sababu ni sekta nyeti katika wilaya yetu ya Ukerewe na taifa letu kwa ujumla. Sisi kama wakala wa huduma za misitu wilaya ya Ukerewe tumeisha panda na kuwagawia wananchi miti zaidi ya 100,000 katika kuadhimisha siku ya misitu duniani. Katika sekondari ya Nkilizia tumeweza kupanda miti zaidi ya 500 katika eneo hili la shule, ikiwemo miti ya mbao, kivuli pamoja na matunda. Lengo ni kuendelea kutunza mazingira yetu na kuwa himilivu zaidi katika mifumo yetu ya ekolojia na kulinda viumbe hai na kuwa sehemu salama zaidi pa kuishi katika wilaya yetu ya Ukerewe. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema misitu ni uchumi, tuhifadhi kwa maendeleo ya taifa. Wanaofanya uharibifu, taratibu zipo. Tunatumia sheria yetu ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 iliyofanywa pia marekebisho. Mtu aliyekatiwa miti yake ataenda kuonana na uongozi wa kijiji kupitia mtendaji wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kitongoji. Atapata maelezo ya awali, ataleta, tutaenda kufanya tathmini kama TFS na tutampa ushirikiano hata kwenda mahakamani na kutoa ushahidi zaidi ili kusudi uharibifu huo au aliyeharibu aweze kulipa stahiki na fidia kwa mtu aliyeharibiwa uoto wake. Lengo ni kuwapa moyo zaidi wananchi ambao wanatuunga mkono zaidi katika swala letu la uhifadhi. Miti inatokea ipandwe na watu. Kwa hiyo lazima apate kibali, kwa sababu unaweza amepanda mtu mti wake lakini uko kwenye vyanzo vya maji. Kunamwambia bwana, huu ni kweli umepanda lakini kwenye vyanzo vya maji. Usiukate huo mti, kwa sababu ukiukata chanzo cha maji kitakuwa hatarini kutoweka au kukauka. Kwa hiyo lazima tumpe kibali pia. Hata kama amepanda miti yeye mwenyewe anapotaka kuikata, labda anataka kusafirisha mauzo ya mbao au mazao yamepatikana kutoka kwenye hiyo miti yake, kuna tozo za serikali ziko pale kwa sababu ile ni rasilimali. Kwa lazima aweze kulipia kama ni mbao zimepatikana, na pia inatupa utaratibu mzuri zaidi wa kujua huo mti ni wake anaokata au si wake. Kwa lengo hilo liko katika utaratibu wa kiserikali, na lengo ni kuongeza uhifadhi zaidi na kufuata taratibu za uvunaji au za kuondoa mti huo kwa mahitaji yake binafsi, aidha ya kibiashara au ya matumizi ya nyumbani. Misitu ni uhai. Misitu ndiyo inaleta mazingira salama, mazingira bora, mazingira wezeshi ambayo yanamwezesha binadamu kuweza kupata nishati, kupata maji safi, kupata hewa safi, kupata ardhi yenye rutuba. Ni misitu. Bila uwepo wa misitu katika dunia yetu ni sawasawa na dunia kama haina vazi. Wilaya yetu ya Ukerewe ambayo ina square kilomita 6,400, 10% ya wilaya ya Ukerewe ndio ardhi ambayo tuko hapa tunaishi juu yake. 90% ya eneo la wilaya yetu ya Ukerewe ni maji. Hivyo basi sisi kama kisiwa ambapo tupo kwenye ziwa Victoria, tuna kila hoja na kila haja ya kuweza kutunza, kuhifadhi na kulinda misitu yetu, kwa sababu bila misitu hii ndani ya kisiwa hiki maisha yetu yatafika mwisho. Nilitembelea baadhi ya mashamba ya misitu ya ubia kati ya wilaya ya Ukerewe kwa maana ya Mashauri na wakala wa misitu TFS. Hii inaonyesha jinsi gani halmashauri ya wilaya inaweka utaratibu mahususi wa uhifadhi wa mazingira. Inatambua umuhimu wa misitu katika kisiwa chetu cha wilaya ya Ukerewe. Misitu yetu ndiyo rafiki wa kwanza wa maisha binadamu. Umuhimu wa misitu ni pamoja na kuhifadhi mmomonyoko wa udongo, kuleta maji safi, kuleta nishati, kuleta hewa. Lakini si hivyo tu, kiuchumi misitu hii ambayo tunaendelea kuipanda kwenye wilaya ya Ukerewe inaleta ajira kwa vijana wetu. Misitu hii inakuwa na soko kubwa la kibiashara kwa maana ya mbao, miti ya ujenzi,
asali na mambo mbalimbali katika biashara. Lakini kiuchumi, misitu vile vile ni chanzo kikubwa cha mapato kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe. Hivyo basi sisi sote lazima tupande miti, tuende kuitunza miti yetu, tuendelee kupata kipato endelevu. Tumekuwa na hii system kila mwaka, lakini miti imekuwa na manufaa makubwa, kwani wanafunzi wanajifunza namna ya kuitunza hasa tunapoipanda. Kwa hiyo zoezi liwe endelevu na lina manufaa makubwa hasa kwa wanafunzi, na inatufundisha ni namna gani ya kuweza kuitunza miti na tunaiona faida yake. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru serikali kwa ujumla na uongozi kwa ujumla wa wilaya ya Ukerewe, tunawashukuru sana. Lai ni kwamba kufuatia uongozi wa kata ya Nkiliza umeshaandaa mpango kazi ya kusema kwamba mifugo yote inapoingia shuleni inapigwa faini. Kutokana na hizo faini ambazo zimeandaliwa shilingi 50,000, wananchi wamekuwa waoga na wamekuwa kiogopa kuleta mifugo. Kwa hatuna changamoto kubwa ya mifugo. Yaani kwa sasa tatizo hilo limepungua kwa asilimia kubwa, na ndio maana limetupa uwezo wa kuendelea kufanya vilimo. Tunalima na tunapanda miti katikati ya mashamba na inakuwa haiathiriki na mifugo. Miti na misitu ni kitu cha muhimu sana katika mazingira tulionayo. Na serikali kama serikali inapaswa iweke sheria kali kuhakikisha watu wanaoharibu mazingira ya miti wanachukuliwa hatua za kisheria. Lakini pia elimu iendelee kutolewa kwa wanajamii kuhusiana na umuhimu wa miti na mazingira yote kwa ujumla kuwa katika hali nzuri. Naishukuru TFS kwa kutuletea miti shuleni kwetu kwa ajili ya kupanda, vile pia kutunza mazingira, sababu miti ina faida nyingi katika mazingira yetu, ambapo inatupatia vivuli, inatupatia matunda, inatupatia hewa safi, lakini pia inatusupport sisi wanafunzi kwa ajili ya kujisomea. Kwa mfano sasa hivi shuleni kwetu ni kipindi cha mitihani, kwa wanafunzi tunakaa chini ya vivuli kwa ajili ya kujisomea. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.